all that. Anaendesha gari. Ni kama ataki kujua. Hi. After Gateway Mall. Kai. Commander. Ah. Kwani unajua Diana? Hala. Huyu msichana nampenda sana. Huyo ni bibi ya Bahati. My girlfriend. Tafadhali. Tafadhali. Hapana jaribu Kenya. Yeza chini ya maji. Nasikia Diana na kuanga mzee kuliko Bahati. Ni kademu. What did you say? Ni kademu. Oh, Elisha Abuela. Ati kademu. Kwani yako na miaka ngapi? Ana 30 years mimi niko na 68. Komanda hiyo ulijulia wapi? Siwezi kukuambia. Kwa nini? Ya sababu sikuamini. Hata ndaambia Bahati na kuonanga ukienda kwa Diana. Jamani, hapa ni kuonewa ama nini? Sikuonei. Unaendanga huko kufanya nini? Naenda Morning Glory. What did you say? Naenda Morning Glory. Morning Glory na vile unakawiaga. Nataka tu between 1 hour nimemaliza. Nimesikia vile nilikuwa nataka naondoka. What? Funka. Na kesho utaenda? Siwezi enda kesho. Oh, nilikuwa nataka kukuambia usiende, Bahati atakuwa around. What? Are we being serious?